Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Marekani Donald Trump anasema kwamba namna ambavyo Iran inaishughulikia Hormuz sio makubaliano tuliyokuwa nayo. Rais huyo wa Marekani Bwana Trump ameshutumu Iran kwa kushughulikia vibaya meli za mafuta zinazopita kwenye mlango wa bahari wa Hormuz, akisema sio makubaliano tuliyokuwa nayo. Maoni hayo yanaonyesha udhaifu wa makubaliano kusitisha mapigano, huku ripoti zikionyesha migongano kuhusu kile kinachojulishwa katika makubaliano hayo. Hili limewadia huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisema serikali yake inaanza mazungumzo ya moja kwa moja na Lebanon, ikizingatia Hezbollah kuweka silaha chini, kundi la wanamgambo linaloungwa mkono na Iran, na kuanzisha uhusiano wa amani. Afisa wa wizara ya mambo ya nje wa Marekani amethibitisha kuwa ataandaa mkutano huo wiki ijayo, huku Washington ikijadili mazungumzo yanayoendelea ya kusitisha mapigano na Israel na Lebanon. Maafisa wa Lebanon walikuwa wameomba kusitishwa kwa mapigano kabla ya mazungumzo kuanza, lakini Netanyahu amesema katika hotuba iliyofuata kwa wakazi wa kaskazini mwa Israel hakuna kusitisha mapigano nchini Lebanon. Hata hivyo, baada ya mashambulizi ya Israel kuendelea huko Lebanon Alhamisi nzima, yakilenga kile ilichokieleza kama maeneo ya kurusha roketi za Hezbollah upande wa kusini, mashambulizi yalionekana kupungua kwa muda usiku kucha katika eneo hili. Trump alisema katika mahojiano kwamba Israel itapunguza mashambulizi yake Lebanon ili kuunga mkono mazungumzo ya amani. Hata hivyo, mashambulizi hayo ndiyo ambayo yamesababisha Iran kufunga mlango wa Hormuz, na ndicho ambacho wakati huu rais wa Marekani Donald Trump amekuwa kilalama na kuishutumu Iran kwa kushughulikia vibaya meli za mafuta ambazo zinapita kwenye mlango wa bahari wa Hormuz, akisema kwamba sio makubaliano tuliyokuwa nayo. Makubaliano kati ya Marekani na Iran yamekuwa na utata. Utata unakuja pale ambapo Iran inaamini kwamba katika hoja zake 10, miongoni mwa hoja ni kwamba wao ndio watakaomiliki mlango wa bahari wa Hormuz na kwamba watauamulia ni nini cha kufanya. Lakini wakati huo huo Marekani ikisema kwamba miongoni mwa makubaliano ni kwamba Iran inapaswa kufungua mlango wa bahari wa Hormuz. Hata hivyo, inadaiwa kwamba katika eneo hilo la Hormuz kuna idadi kubwa ya makombora yaliyozikwa katika eneo hilo, na kwamba pamekuwa na hatari kubwa tofauti na kile ambacho kinajulikana kwa muda mrefu. Ndicho kinachoelezwa wakati huu kwamba Iran inapaswa kufungua mlango wa Hormuz, lakini wakati huu ikionekana wazi huenda makubaliano hayo yasifike mbali kutokana na kila upande kuona upo na haki zaidi kuliko upande mwingine. Wa Iran wanasema mlango wa bahari wa Hormuz hautafunguliwa ikiwa Israel itaendelea kushambulia Lebanon. Jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran limeonya kuhusu mabomu yaliyotegwa kwenye maji katika mlango wa bahari wa Hormuz, hali inayokwamisha juhudi za kufungua baada ya makubaliano ya kusitisha vita dhidi ya Marekani. Jeshi hilo la wanamaji la Iran limechapisha ramani inayoonyesha eneo hatari katika mlango huo wa bahari wa Hormuz, hasa sehemu zinazopita meli za biashara, na haya yanajiri wakati Iran ikitishia kuwa itarejea kwenye mapigano kutokana na mashambulizi ya Israel dhidi ya Lebanon. Utata wazidi uhusika wa Lebanon kwenye makubaliano kusitisha vita hivyo. Tehran inasisitiza kuwa kusimamisha mashambulizi Lebanon ni sehemu ya makubaliano ya kusitisha vita, wakati Israel na Marekani zikipinga jambo hilo. Wakati huo huo, wawakilishi wa Iran ambao wanatarajiwa kuwasili mjini Islamabad siku ya leo kwa ajili ya mazungumzo ya usuluhishi na Marekani yanayosimamiwa na Pakistan, kumekuwa pia na wasiwasi kwamba huenda wasifike baada ya balozi wa Iran huko Islamabad kufuta ujumbe aliouandika kwamba viongozi hao wangewasili huko Pakistan mnamo siku ya Alhamisi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.